Yes, my people, yupo kufreshi kabisa. Lakini pia nimewakuta wanangu hapo location ili wada shoot movie. Tukiachana na akina Wiz Gang, okay, ambao walikuwa na shooting ngoma yao ambapo alikuwa ameshirikishwa, okay, na record label ya Fire Hunters. Yes. Nipo na team nzima hapa, kuna movie ambayo itaenda kuishika kempu. Sio kempu tu, haibiri kuwa paka upande wa pili kule ambapo ni Mamtoni. Ina bang out, sijui itashika namba ngapi. Lakini kwenye kufunga ukurasa wa movie, nimewaleta mtu mbili hapa kwenye Alobo Vibe TV. So ungana nami mwanzo mwisho, utapata kujua yale ambayo hakuyajua before. Boss, mambo vipi? Nile sawa. Nile sawa. Manga tu. Dah, babake kiluga leo nimekutana nacho. Harakati zikoje mzee? Ziko sawa sana. Ziko bien. Mm-hmm. Ziko poa. Ehe. Mtu wa mboka. Ndiyo, ndiyo. Labda kwa majina unakuitaga nani hivi? Gatuso Anyanga. Gatuso Anyanga. Mm-hmm. Hii movie yako ya ngapi kufanya? Hii ni movie ya 12 mimi kufanya. Movie ya 12. Ndiyo, ndiyo. Ause. Ehe. Lakini hii movie inasikika kuna mastaa wengi sana ambao wanahusika huko ndani, labda inaenda kwa title gani? Hii inaitwa Upofu ndio itaitwa. Upofu. Yeah. Ndio jina la movie. Mm-hmm. Na labda kwa matarajio ya ma director, shooters au management zima inadai kuwa movie inatoka lini? Hii movie inatoka wiki ijayo hapa. Samedi tu itakuwa nani online trailer yake. Samedi. Yeah. Inatoka. Eh, Jumamoss. Jumamoss. Usee. Dada mambo. Poa. Kwa poa. Kwa poa. Misha vipi? Poa. Sana. Sana. Yes, labda kwa majina unakuitaga nani vipi? Mimi naitwa Linda. Linda. Au kutaka unaniita Kwenye. Kwenye. Yeah. Majina mazuri sana. Asante. Labda movie yako ya ngapi kucheza? Kama ya tatu hivi. Kama ya tatu. Ndio. Kwenye mwezi mwingi sana. Kawaida tu. Okay, leo tofauti gani ambayo unakuja nao? Maana tunaelewa mtu anapoanza uigizaji kidogo kila mwanzo unakuwa ni mgumu, okay? Lakini ya pili unazoea, ya tatu unakuwa mzoefu kabisa. Kipi umetuandalia siku ya leo? Nimeandalia mengi tu. Mengi. Ndio. Lakini hii movie inasadikika mna mastaa kibao. Yaani tukiangalia laba nusu ya kambi mastaa wote wapo. Wapo kwenye movie. Ya, na najua hii movie watu watafurahi, watacheka. Yaani kuna vitu vingi vingi tu, ni lazima mkae tu kwenye mkaa kula mshuhudie kile ambacho tumeandalia vizuri. Pengele kibao. Yeah. Labda kwa upande wa mahomu pale nini baba mama hawajazingua, maana tunaelewa kwa mtoto wa kike kukaa kwenye industry ya uigizaji sawa inakuwa kidogo ina ugumu wake, maana waigizaji wengi sana inapofikia mwaka mmoja miaka miwili asipopata ujauzito na kutuletea mjomba nyumbani huyo lazima olewe. Labda kwa upande wako ikoje? Kawaida tu mimi kwanza uigizaji leo au okay, au jana. Mimi ni mwigizaji wa muda mrefu tangu bado nakuwa. Ndio. Na sweet laba mimba. Mbona kawaida tu kempu kuzaa tu ni jambo la kawaida, hilo sio tatizo kwetu. Yeah. Wazazi wameniruhusu maana ni fani yangu na wanataka wakuze ambacho kiko ndani yangu. Ndio. Na tunaelewa wazazi waki support sawa. Walimwengu ambao wanakuzunguka, imini kuwa majirani waga wana kauli zao za kitofauti. Hakuna jirani yote ambaye shawahi kukwambia no wewe unachokifanya kifanani nini achana nacho. Ah, sasa majirani si kawaida na walimwengu kawaida kuongea. Yes. Yeah, wanaongea sana tu ila tunawasikia, maana mimi nataka nikuze kipaji changu na acha tu waongee. Maana ukiangalia watu wanaongea nini unaweza kashindwa kufanya kitu ambacho wewe unakipenda. Kwa mimi sifanyi kwa sababu ya watu, nafanya kwa maslahi yangu mwenyewe. Yes. Ndiyo. Asante sana kumbra. No. Mzee baba mimi rudi kwako kidogo, maana hizo ndevu kidogo yani zimenivutia kiaina yake. Ndio zinavutia kama watu kani wetu. Uongeaji wako kidogo unaenda sana kwa Jackson. Hii kwa nini? Yeah, ule ndio mtu ambaye namuiga hapa kambini. Okay. Yeah. Napenda sana uigiza. Ndiyo, ndiyo. Labda ishawahi kutokea ile connection nini ukamcheki kwenye simu, bro mimi nataka tufanye kazi pamoja. Yeah, ule ni mtu wangu wa pamoja sana. Okay. Eh. Na mlifanikiwa kufanya kazi au alikutolea nje kabisa? Tulifanikiwa kufanya kazi. Mlifanikiwa kufanya kazi. Eh. Na ni kipi ambacho ulikigundua kwa Jackson? Na yani utofauti ambao uligundua kwake ambao waigizaji wengine wa comedy hapa nyumbani hawana kabisa? Yeah, kitu nilichogundua kwake kwanza ni mtu ambaye yuko simple sana. Yeah, ana ushauri mzuri sana kuhusu sana. Eh, kuna kingine. Hayo tu ndo nimegundua kwake. Hayo tu ndo. Eh, na vingine vyote ndio tu yeye tu avyo se bwase atata. Asante sana kwa wale ambao walikuwa nasi mwanzo mwisho, okay? Mimi sitoenda sana huko ambapo wewe unafikiria. Cha kufanya Jumamosi stay tuned kwenye YouTube channel ya Wana, okay? Kazi itaenda kuwa out. Labda YouTube channel mnayotumia inaenda kwenye na gani? Mozi Public.
Moz Public, okay? Nashindwa kuelewa kuwa ni Moz Public TV au vipi. Stay tuned hadi Jumamosi, kuna jambo ambalo litaenda kuhappen kwenye YouTube channel yao, lakini pia make sure umesubscribe Alobo Vibe TV kwa taarifa mbalimbali za nyumbani. Bye, tunawapenda.